Tumeanza ratiba ya miradi ya miaka yetu 60 ya uhuru. Leo tunakwenda kufungua kiwanda pale Mkuranga, kiwanda kinachotengeneza mkonga wa mawasiliano. Maintaneti haya na nini tunayatengeneza hapa Tanzania sasa hivi, pamoja na mambo mengine, na ndio kiwanda nachokwenda kufungua leo. Lakini pia nimesema nisimame Mbagala niwasikilize, ili ninaporudi kwenda kufanya kazi zangu nijue Mbagala kuna nini. Najua changamoto chache zilizoko hapa, lakini labda nipe nafasi mbunge wa eneo hili au DC mkuu wa wilaya haraka haraka anieleze mabeba jirani kutoka Mbagala. Moja nayo lilioko uhakika ni wa machinga, hilo najua kwa uhakika kwa sababu ni langu mimi, ndio nimelipanga na mimi nina mipango mizuri nani. Ndugu zangu, kwa sasa hivi kubalini tunayoyafanya, lakini nataka niwaahidi mazuri sana kwenye hili. Maeneo nayopelekwa yatakuwa maeneo bora sana. Tunahangaika kutafuta fedha kuwajengea miundombinu mizuri, ili mkae pale mfanye kazi zenu. Kwa wale ambao hakuna ruti za mabasi, tunajitahidi kuambia LATRA watengeneze ruti, mabasi yapite huko, daladala zipite huko, ili wapate wateja. Ndugu zangu, itizameni Mbagala leo inavyopendeza na pale vibanda vilivyojaa barabarani. Kwa hiyo tunajua kwamba huku tumewaondosha, huku ndio maeneo yenye watu, lakini tunawahakikishia kwamba huko huko mliko watu watakuja, miundombinu itakuja. Nia yetu, lengo letu, tujenge masoko ya mashinda yatakayofanya kazi masaa 24. Tuweke vyoo, tuweke maji, tuweke umeme, tuweke kila kitu. Hilo ndilo lengo letu, lakini tunahangaika kutafuta fedha huku na kule, hata ikibidi za mkopo kama tulivyokopa za madarasa, tutakwenda kufanya hiyo kazi, lakini tutashirikiana na halmashauri. Tunatayarisha mradi mkubwa wa halmashauri kuweza kukopeshwa moja kwa moja kwa ajili ya kazi hiyo na kazi nyingine ndogo ndogo za barabara zile zinazoshughulikiwa na TARURA na kazi nyingine ndogo ndogo. Sasa yaliyobaki ni mkaribishe ni nani, mbunge wa eneo au haya, endelea niambie changamoto zilizopo. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tukushukuru kwa mambo mazuri na makubwa ambayo umeyafanyia wilaya yote kutoka jimbo langu la Mbagala katika mwaka huu wa uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita. Tumepokea zaidi ya bilioni 26 ambazo zinaenda kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwepo madarasa ya sekondari, madarasa ya shule ya msingi na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Tunakushukuru sana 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 kwa fedha ambazo umetupa, ambazo kiukweli hatukuwahi kupokea fedha nyingi za namna hiyo katika miaka ya hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo yote hayo uliyotufanyia, sisi kama watoto wako na kama unavyoona umma huu wa watu wa Mbagala, kuna mambo machache sana kwa haraka haraka naomba nikwambie. Jambo la kwanza, jimbo letu hili la Mbagala lina changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara, hasa kwenye kata za Kiburugwa, Mianzini, Kibonde Maji, kata ya Tuangoma na kata ya Chamazi, pamoja na kata zote za jimbo hili la Mbagala. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, tunalo tatizo kubwa la ukatikaji wa umeme mara kwa mara. Nikushukuru sana. Nilikuja kwako nilikuambia tatizo hili, lakini umeielekeza TANESCO, tayari wanaenda kujenga substation pale Mkuranga ili kupunguza tatizo la substation ya Mbagala. Kiukweli katika miundombinu ya umeme Mbagala tukijitegemea wenyewe, miundombinu yetu inatosha sana kusupply umeme kwa Mbagala. Tatizo lilikuwa ni umeme ule unokwenda kule Mkuranga. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpenzi, tunayo hospitali yetu ya Zakhe.
Hospitali hii ukiangalia ni hospitali ambayo kwa sasa ina level ya wilaya, baada ile hospitali ya Temeke kuchukuliwa kuwa hospitali ya mkoa. Tukushukuru sana, unaendelea kutusupport. Lakini hospitali hii imekuwa ikichukua watu wanaotoka Mkuranga, Kusini pamoja na maeneo mbalimbali ya jiji letu la Dar es Salaam kutokana na huduma zinazotolewa katika hospitali ile. Changamoto kubwa iliyokuwepo katika hospitali ile kwa sasa, hatuna wodi zozote za kulaza wagonjwa. Sasa wakati niko bungeni nilisema ni hospitali pekee yenye level ya wilaya ambayo haina wodi za kulaza wagonjwa. Nishukuru, ombi langu lilifika kwako na ulilipokea. Umetupa fedha za kujenga hospitali nyingine ya wilaya kule maeneo ya Chamazi uvikiuta, tunakushukuru sana. Lakini vile vile kupitia waziri wetu Umi Mwalimu ameniambia kwamba umekubali kutupa fedha zaidi ya bilioni 4 ili hospitali ile ijengwe wodi za kulaza wagonjwa. Kiukweli naomba nikushukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, tunalo tatizo la ukubwa wa watu na wingi wa watu katika jimbo letu hili la Mbagala. Mheshimiwa Rais, najua sisi kama wilaya tumeshaanza michakato mbalimbali ya kufanya jimbo letu hili liweze kuwa wilaya. Mheshimiwa Rais, tayari TRA ipo hapa yenye lebo ya wilaya. Tayari DAWASA wapo yenye lebo ya wilaya. Tayari TANESCO wapo. Tukuombe sana, tumebakisha mkuu wa wilaya tu wa Mbagala. Naamini, nafahamu changamoto za kibajeti, lakini nikuombe sana, Mungu atakapokujalia mambo yakikaa sawa, basi tuangalie kwenye hili wilaya yetu hii ya Mbagala, itatusaidia sana. Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Mbagala ndio jimbo pekee lililotoa kura nyingi kwako Mheshimiwa Rais, na mimi ndio mbunge ninayeongoza kwa kupata kura nyingi. Ndio unaona utulivu huu uliokuwepo katika jimbo la Mbagala kutokana na mambo mnavyotufanyia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimekuelewa Mheshimiwa mbunge, nimekuelewa. Mbagala oye! Haya, nianze hili la mwisho la wilaya. Mbunge wenu anafahamu kwa sababu nilishaongea nao, lakini ameona aliseme mbele ya wananchi ili nitoe majibu hapa. Walikuja wabunge wengi wa mama ambao wanaomba wilaya na wengine wanaomba mikoa. Nikaambia jamani, tuko kwenye uchumi ulioteremka na umeteremka kutokana na maradhi haya ya COVID ambayo yamepiga ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima hali ya uchumi imeshuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatutaweza kuanzisha maeneo mapya ya utawala. Mbagala kula wilaya kuwa wilaya, hata mimi naliunga mkono, kwa sababu nikipita hapa ninavyoona watu wa Mbagala siku zote nasema hii Mbagala inabidi kuwa wilaya peke yake. Lakini kwa sasa hivi nitashindwa kufanya hivyo kutokana na hali ya uchumi. Lakini niwaahidi, hali ya uchumi ikitengezeka, wilaya ya kwanza kukatwa kwa wilaya ndani ya Tanzania itakuwa Mbagala, kwa sababu naelewa Mbagala ilivyojaa watu wengi. Kwa hiyo hilo kwa upande wa wilaya. Kwa upande wa hospitali, ni kweli na mimi naijua hiyo hospitali na nishaitembelea, ni padogo, hakuna wadi, lakini vile ilivyo pale hospitali tunashindwa kuitanua, tunashindwa hata lile eneo ambalo limepatikana bado ni dogo. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutaitengeneza hospitali ile, tutaiongezea uwezo, lakini tumeamua kujenga hospitali nyingine ya wilaya, lakini pia vituo vya afya vikubwa vyenye wodi katika maeneo mengine, ili kupunguza watu kuja kwenye hospitali ile. Kwa hiyo hayo ndio tutakayokwenda kuyafanya kuhusu hospitali ya Mbagala rangi tatu. Lakini swala jingine ni hili la umeme, tayari tumeshachukua hatua. Alafu jingine lozungumzwa ni barabara za TARURA. Ndugu zangu, TARURA wana barabara nyingi mno, na kwa kweli mwaka huu TARURA tumewapa fedha nyingi sana. Lakini kama mnavyojua, barabara nyingi ndani ya nchi yetu ni za vumbi, na juzi waziri wa TAMISEMI amesema
Tunachofanya sasa ni kuzielekeza ziwe za changarawe kwanza, ziweze kupitika misimu yote. Na ndio maana TARURA mwaka huu tumewapa fedha nyingi sana. Lakini pia kwa Dar es Salaam, TARURA wana barabara nyingi sana. Pamoja na fedha nyingi tuliowapa mwaka huu, bado hawawezi kufanya barabara zote za Dar es Salaam kwa mwaka mmoja ziweze kupitika. Nachowaahidi, subirini. TARURA mwaka huu watafanya pale wanapoweza. Mwakani tutawapa tena fedha nyingi sana na wafanyakazi wengi ili waweze kuzihudumia barabara nyingine. Kwa hiyo changamoto zenu ndio changamoto zetu, tunazijua, nazielewa na zifahamu. Niwaahidi na kwenda mbio nyingi sana utafuta fedha na uwezo wa kuweza kuondosha matatizo yanayowazonga au changamoto zilizoko kwa wananchi. Kwa ndugu zangu, tupeni muda. Tumeingia na miezi mingapi sasa? Minane, si ndio? Lakini mmeona spidi yangu ninavyokwenda. Nimerithi spidi na kwenda spidi. Kwa hiyo naomba mnipe muda nitakwenda kufanya kazi ninavyoweza kuondosha hizi changamoto. Badala we. Haya, naomba sasa mniruhusu. Nasubiriwa hapo mbele vikindu alafu niende kwenye kiwanda. Naomba mniruhusu. Asanteni sana. Asanteni sana. Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tuendeleze sote mimi na nyinyi, si ndio? Haya, asanteni sana.